Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika Chimbuko la Kise. Jina langu ni Mudhoni Bichura. Chimbuko la Kise ni programu inayozungumzia masuala yanayohusiana na wanafunzi. Na leo tuko na mwanafunzi kutoka kitengo cha wanahabari na atakuwa akijitambulisha kwenu kwa muda usio mfupi. Lakini kabla ya hiyo, tafadhali subscribe kwa channel hii yetu na uweze kutupa like katika channel hii. Kwa hivyo Christine, karibu sana. Asante. Jitambulishe kwa watazamaji. Kwa majina naitwa Christine Kitonga, mwanafunzi kwa kutoka chuo cha Kise, nasomea wanahabari. Leo tunazungumzia kuhusiana na masomo kazini almaarufu attachments. Sijui kama una habari yoyote kuhusiana na jambo hili ama swala hili. Naam, nina habari kutokana na wanafunzi ambao nimeweza kuzungumza nao. Ni jambo ambalo nimeweza kutia moyo na nimeweza kuwafurahisha kutokana na kile ambacho walikuwa wanaenda kukisomea. Leo tunataka kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo watu wanafunzi wanakumbana nazo wanapoenda masomo kazini. Na kwa mfano, changamoto moja ambayo wanafunzi wengi wameweza kuzungumzia ni changamoto ya wao kutopewa kazi ya taaluma ambayo wamesomea. Unapata mtu labda ataenda masomo kazini, alafu anaanza kuambiwa afagie, mara anatumwa kuendea watu chai, mara anapewa kazi zote ambazo hapaswi kufanya badala ya kupewa kazi ya taaluma ambayo wamesomea. Sijui maoni yako kuhusiana na swala hili ni gani? Okay. Kenyeleza sana alikuwa jambo hili alifurahishi mno, kwa sababu mwanafunzi huyu amesoma miaka yake nne shuleni, alafu anatarajia kutoka pale nje anaenda kupata kazi ambayo itamfurahisha, itamridhisha. Lakini nikenea ni kuwa eti anapoenda pale nje, kazi ambayo anaenda kuipata haimfurahishi hata hivyo. Sasa inamfanya asiwe apate nguvu ambayo inayostahili, na hivyo hadi mzazi afurahi jambo hilo. Je, swali ambalo ninalo, unafikiria ni mwanafunzi ambaye ana shida ama ni watu hawa wanaopeana nafasi ya masomo kazini ambao wana shida? Shida inatokea wapi? Je, ni wanafunzi hawataki kufanya kazi ama ni watu hawa wanaopaswa kupeana nafasi hawapewi wanafunzi kazi wanaopaswa kufanya? Ni hawa watu ambao wanaotafuta hawa wanafunzi. Sababu wanafunzi amesoma vizuri, amepata matokeo ambayo anastahili. Akienda pale nje, alikuwa anatarajia kuwa mtu huyu ambaye amemwita hiyo kazi atampa hiyo kazi ambayo alikuwa anatarajia, lakini anakuja kupata kazi ambayo ameenda kupewa si hiyo. Kwa hivyo naweza laumu hao wenye anapea wanafunzi kazi. Labda jambo moja ambalo ungetaka kuambia kwa hao watu ambao wanatafuta wanafunzi baada ya masomo yao ni kuwa eti unapowapata hao wanafunzi, tafadhali nijaribu kuona ni nini ambacho wameweza kusoma shuleni na kile ambacho hawajui muweze kuwaelezea ili waweze kujua zaidi. Kwa sababu wanapotoka hapo wataweza kuwa na umaarufu na uweledi ambao unastahili kwako. Labda Christine, kwa sababu kwa hivi sasa naelewa kwamba wewe mwanafunzi katika taaluma ya wanahabari. Je, ni mahali uko na kituo chochote ambacho ungependa kuenda kufanyia masomo kazini yako? Kwa sasa sina. Lakini hauna hata kituo ambacho labda unasema, kuna wengi wanasema mimi nataka kufanya Royal Media Services, mimi naweza taka kuenda kufanya masomo kazini KBC, naweza taka kufanyia masomo kazi huko NTV. Wewe je, ni kituo kigani ambacho ungependa sana kuenda kufanyia masomo kazini? Kwa nini Royal Media? Kwa sababu Royal Media ni naweza ita kituo, ni kituo ambacho ni kikubwa sana. Na hapo ndani unaweza enda kufanya ile kazi ambayo wewe umeishi kuipenda sana. Okay.
So, je, umejitayarisha? Je, umetayarishwa vya kutosha? Wewe kama mwanafunzi hapa katika chuo kikuu cha KISE, unaweza sema ni jambo gani linalotofautisha mwanafunzi wa wanahabari wa chuo cha KISE na hao wengine? Naweza sema kuwa mwanafunzi anayesoma wanahabari hapa KISE na mwingine anayesomea chuo kingine ni kwa eti mwanafunzi huyu anayesomea chuo cha KISE hasomi tu wanahabari hivyo tu. Anasomeshwa pia mambo mengine mengi ambayo yeye mwenyewe anaweza enda kujikimu nayo huko nje anapongojea kazi ama anapongojea kuitwa kazi. Kwa hivyo wewe umejitayarisha kuenda mafunzo kazini? Naam. Hautatuibisha? Naam. Hey. Labda ni hapo mwisho, director anatuambia kuwa wakati wetu si mzuri vile. Labda maneno yako ya mwisho kuhusiana na swala hili la mafunzo kazini? Naweza sema kuwa hawa watu wanaotafuta wanafunzi, unapowapata tafadhalini jaribuni sana muweze kuwa na uhusiano mema na hawa wanafunzi, ili pia hawa waweze kuonyesha heshima na pia waweze kusoma mengi kutoka kwenu. Isipokuwa yale tu aliyesoma akiwa shuleni, pia ninyi mnaweza wafunza mengi. Haya ni maoni ya Christine mtazamaji. Amesema kuwa watu ambao wanapeana nafasi waweze kuwa wa kweli na waweze kupea wanafunzi kile wanachohitaji, ili wanafunzi wakitoka pale nje wanaweza kuwa magwiji katika taaluma zao. Na tukifanya hivyo, bila shaka tunajenga nchi yetu, na tukijenga nchi yetu inamaanisha tutapata mambo mengi mazuri. So ni hayo tu kwa sasa, mtazamaji. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Mudhoni Gichura. Shukran, hadi wakati mwingine. Kwaheri.